zamani za kale palikuwepo na mzee mmoja na wanawe wawili. Yule mdogo zaidi akasema, baba anaomba nusu ya mali itakayoniangukia. Ilikuwa ni habari ya mwanampotevu. Mwanampotevu aliomba mali akaenda nayo nchi ya mbali. Mali yote ikamalizika kwa njia ya usharati na vinginevyo. Ilikuwa ni habari ya mwanampotevu. Mwanampotevu aliomba mali akaenda nayo nchi ya mbali. Mali yote ikamalizika kwa njia ya usharati na vinginevyo. Nchi ule ulipoingiwa na mkasa wa njaa, kijana yule alilia na kusaga meno. Uchungu ulimuingia moyoni na kupaza sauti na kusema, mimi naona mateso, mavazi yangu yote imechanika na mwili wangu umezofika, hata nirudi. Mji ule ulimuingia na mkasa wa njaa, kijana yule alilia na kusaga meno. Uchungu moyoni na kupaza sauti, nyumbani mwa baba yangu ana wafanyakazi wanaokula na kusaza, na mimi naendelea kuhangaika. Nitarudi. Rudi. Asiyefunzwa na wazazi ufunzwa na dunia. Kijana yule aliandaa safari yake na kurudi kwa babaye. Nimeshamkosea Mungu pia na wewe mzazi wangu. Ilikuwa ni habari ya mwanampotevu. Mwanampotevu aliomba mali akaenda nayo nchi ya mbali. Mali yote ikamalizika kwa njia ya usharati na vinginevyo. Ilikuwa ni habari ya mwanampotevu. Mwanampotevu aliomba mali akaenda nayo nchi ya mbali. Mali yote ikamalizika kwa njia ya usharati na vinginevyo. Ukiona nguruwe anajikagama topeni, usimuite ni mchafu, bali mchukue na umoshe. Ndivyo alivyo mapenzi ya baba. Wapatanisha mataifa yote. Msama wapatanisha majirani. Msama wapatanisha madui. Mme na mke ndani ya nyumba. Tukiwa wenye ya
yaki na upendo tutamuona baba. Tukiwa wenye yaki na upendo tutamuona baba. Tutamuona baba Mungu. Tutamlaki kwa shangwe. Tutamuona baba Mungu. Tutamlaki kwa shangwe. Mwambie Yesu, mimi nimekosa, nisamehe, na atakusamehe.